huduma tunayokwenda kuifanya sasa ni huduma ya pekee sana. Ni huduma yenye kuhitaji maombi mengi. Huduma ya mikono ya uchungaji, maana tuna mikono ya aina nyingi. Ni huduma pekee ambayo inamruhusu mchungaji aliyewekewa mikono ya uchungaji kuhudumu popote ulimwenguni. Baada ya wachungaji tunaowekea mikono sasa kuwekewa mikono, hata wangesafiri wakaenda Canada, wakaenda Alaska, wakaenda China, wakaenda Korea, wakaenda Australia, wakaenda South Africa, wakaenda Nigeria, bado watahudumu kama wachungaji waliowekewa mikono. Watafunga ndoa, watabatiza, watafanya huduma zingine zote zinazofanywa na wachungaji waliowekewa mikono. Ni kwa unyeti huo wa huduma hii ndio maana tunawasihi katika jina lake Yesu Kristo, hata mnaofuatilia ikiwa wapo, naamini wapo, tutakapokuwa sisi tumesujudu hapa kwa ajili ya ombi la kuwawekea mikono na baadaye kuwawekea mikono kwenyewe, maana hawataweka mikono mpaka anayeomba aseme sasa tunawawekea mikono. Mahali fulani niliona walianza kuweka kabla hata anayeomba hajatamka. Sisi tutaendelea kuwaombea kimoyo moyo. Usikae tu unaanza kujadili na mnanongonezana, ni wakati wa kuwaombea watumishi hawa wa Bwana ili Mungu awawezeshe kumwakilisha kikamilifu. Ni wenye dhambi, wenye asili ya dhambi kama ninyi, lakini sasa wanatengwa rasmi. Nuhu alitenda dhambi kwa kunywa ile pombe. Lakini kwa kuwa Mungu alimtenga, wale watoto wake, sihitaji kuhubiri hilo, walipomchungulia na akalaani, Mungu hakujali kwamba hata yeye mwenyewe alikuwa ametenda dhambi. Laana ilipiga. Ndio maana tunapaswa tuone huduma hii ni ya pekee, tunapaswa tuwaheshimu. Hata ikiwa wanakosea, kama hubiri lilivyosema, tuna hekima katika namna ya kuwashauri na kuwaonya, maana wametengwa rasmi kumtumikia Mungu. Mama wachungaji watakuwa wamesujudu nasi, na sisi huku mbele tutasujudu. Mimi nitakuwa hapa kwa faida ya kamera zetu, lakini basi wachungaji na wakaribisha tusujudu. Baba yetu Mungu mwema, wewe ni wa pekee, maana siku hii uliona tokea mbali. Wewe ni wa pekee kwa sababu hata neno lako nabii Yeremia anasema kabla ya kutungwa kwa mimba kuwa tayari umemfahamu mtu, tayari umetengeneza ramani, ratiba ya maisha yake. Na hivyo wachungaji hawa na wake zao hawajao wachungaji kwa bahati nasibu, ni kwa kuwa tangu walipotungwa kwa mimba ndio uliwatenga kwa kazi hii ya pekee, kwa wito wa pekee. Na ndio maana walipokuwa katika huduma mbalimbali zingine, kama Musa alivyokuwa anachunga kondoo ukamwita, kama Elisha alivyokuwa analima kwa jozi za ng'ombe ukawaita, kina Mathayo walikuwa watoza ushuru ukawaita, kina daktari Luka alikuwa daktari ukawaita, hawa nao umewaita na leo unatamani kuwatenga rasmi kwa ajili ya wito uliowaita. Tafadhali wapokee, tafadhali wasamehe dhambi zao, maana wao ni wanadamu wenye asili ya dhambi. Sahau yote walioyatenda siofaa mbele za uso wako. Na Baba, tunawaleta, tuwakusihi wapokee, tuwakusihi wakubali. Wakubali wachungaji hawa, lakini wakubali na wake zao, wakubali na watoto wao, maana hao wote
wachungaji wanapokutumikia, wote wanakutumikia. Na hivyo tafadhali Baba, wewe unayejua kutenga watu wako, sisi ni wawakilishi wako tu Yesu, lakini kusema kweli ni wewe ndiye unayefanya huduma hii. Na hivyo Baba,